Messiah hayuko msalabani. He has resurrected already. Amefufuka tayari. Seated at the right hand of the Father. Ameketi kwenye mkono wa Mungu. Sharing the worship that he receives. Akiweza kushiriki ile ibada ambayo alipokea. Ninajua Mungu alisema the first time he appeared in the throne room of God. Kwa mara ya kwanza kabisa alipowasili kwenye enzi ya Mungu. It was the white throne of God himself there. Ilikuwa ni enzi nyeupe sana ya Mungu mwenyewe. And it was the mercy seat. Na juu yake kulikuwa na kiti cha rehema. And there were two cherubims of glory covering it. Na kulikuwa na makerubi wawili wakiwa wamefunika. And besides it. Na kando yake. There was the throne of the Messiah. Kulikuwa na kile kulikuwa na enzi ya Messiah. That means. Kumaanisha. The Messiah is receiving the same worship the Father is receiving. Messiah anapokea ibada ambayo Bwana mwenyewe anaipokea. That's why we're worshiping him. Hiyo ni sababu tunamwabudu. Kwa hiyo mtu asikwambie atakwambia mimi naamini tu Mungu. Mimi na kama Waislamu wanasema nini? Tunaamini there's a term they use. They always say Allah. Na unajua Allah kwa mambo mengine hata si Mungu wa Israeli. It's just their own God that they established.